katika maandamano hayo. Je, mwingilio huo una maana gani kwa taifa hili la Kenya? Je, kuna mtu ama kuna mkono wa mtu ambaye anajaribu kuleta mtafaruku katika taifa, na mtafaruku huu utakuwa na maana gani na manufaa kwa nani haswa? Lakini karibu, mimi ninao wachanganuzi studioni ambao watakuwa wakijadili masuala haya na kuweza kutufafanulia kwa kina. Ninaye Mudhoni na vile vile pia ninaye daktari mwanasheria Daniel Kanchori ambaye pia atatusaidia katika kuyaangazia masuala hayo. Karibuni sana studioni. Asante. Mudhoni, nianze nawe kama kijana. Maandamano ya jana, unadhani kwa nyinyi vijana msukumo ni upi haswa ambao unawafanya muingie barabarani? Anza kusema ni asante sana kwa kunipa fursa hii ya kuja hapa siku ya leo. Kwa muda nilikuwa nimefikiri sitapata msukumo huu wa kuweza kujitokeza na kuongea kuhusu masuala ambayo yanatusukuma sisi. Nilikuwa nimesema nitachukua likizo kidogo, lakini kulingana na mambo ambayo yanatokea, na niseme the same thing ni ndio inafanya pia vijana tuone wakijitokeza. Kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanasemwa ya kwamba msukumo uko there are external forces, au kuna watu ambao wanasukuma vijana, ila niseme ya kwamba hiyo that is not the right position, na hiyo si ukweli hata kidogo. Kumekuwa over time, nianza na kusema ya kwamba kwanza kumekuwa watu wakisema tupe hii serikali muda, kuanza ule wakati ambao serikali hii iliingia kwenye usukani, that is in mwaka wa 2022. Na wakati serikali hii iliingia, tulianza kuona mashida hii, the same thing ambayo tunaona ikiendelea, na watu walikuwa wanasema ya kwamba hapana, tuwape muda. Na tuliuliza tutawapa muda hadi lini, ambapo tumefika hii stage enye watu wameamua waende katika streets waongee kuhusu masuala ambayo inawasukuma, haswa kwa vijana ambao our future kama Gen Z imekuwa affected by serikali ambayo iko kwenye usukani kwa sasa. Ukizungumzia maisha yenu ya usoni yameathirika, Mudhoni, yameathirika kivipi? Ni kipi ambacho mnaweka msingi kwamba hiki ndio kimefanya maisha yetu yameharibika, maisha yetu ya usoni? Niseme hata swala la inaitwa mswada huu ambao wa finance bill, perhaps the bill. Issues ambazo ziko kwenye ground ni beyond the finance bill. Si mambo ya finance bill peke yake. Kumekuwa na mambo mengi kama for example universities. Kuto wanafunzi wengi sana ambao hata wamepita na wametoka katika familia ambazo haziwezi, hawajaweza kwenda mashule. These are the same youths ambao wanatoka wakitoka form 4, mtu hajaweza kupata nafasi ya kwenda kujiunga na chuo kikuu ndio uweze kupasu dreams zako. Mambo ya masuala ya makazi, hakuna kazi, vijana hawa are the same people, na ndio maana wanauliza wanatokea na numbers kubwa hivi wanatoka wapi. Ni vijana the same ambao hawapati fursa za kufanya kazi, na mambo mengi ambayo yanawasumbua, hata hauna kazi, hauna lishe, hauna namna hata ya, kwa wengi wetu vijana hawaoi wakati huu kwa sababu utaoa upeleke mtu mwingine wapi, na mambo yamedhoofika, na ni jambo ambalo linatusukuma sana, na ni jambo ambalo linatugadhabisha kama vijana. We are not able kuona future yetu, tunaelekea na njia gani, tunaenda wapi, juu everything imekuwa haiwezekani. Naam. Daktari, umemsikia Mudhoni akizungumza na jazba kama vijana tuliko tukiwasikia jana. Kwa wewe kama mtaalamu wa kisheria pia na mchanganuzi wa sera, maandamano yaliyofanyika jana kwa jicho lako la tatu uliangalia vipi? Asante swali, na mpongeza majenzi kwa sababu walipeana sauti yao isikizwe. Pasi na kuingiliwa na wakora ambaye wali tingiza amani ya nchi hii. Ni haki ya kila Mkenya kuandamana, na ni katiba yetu. Na vile tuliona kwamba kuna wachache ambaye waliingilia maandamano hayo na ikalete furugu, uharibifu wa mali, wana Gen Z wanafaa kutoka na kukashifu hao ambayo waliingilia ile agenda yao nzuri. Na tumesikia rais amesema amewasikiza, tunataka kuona kwamba sasa hiyo kusema na kutenda. Jambo la pili, tumeona maafisa wa usalama
ambayo walitokea sana jana. Hiyo si picha nzuri kwa Kenya kwa sababu vile tunavyoendelea kuweka maafisa ili hali ni haki ya serikali kulika mali kulinda mali ya wananchi, utaona pia ile concern ya international community itakuja kwa nchi yetu na hiyo haitakuwa vizuri. Jambo la pili tuliona jana hotuba ya rais. Tunamuomba rais atulie, atulize roho chini. Hawa ni watoto wetu, wale wahalifu wakabiliwe na sauti ya watoto wasikizwe kwa sababu mswada wa kifedha unajua au tupatii pesa ya kugaramia bajeti yote, ni sehemu tu ya bajeti. Kwa hivyo sio ile inaitwa life and death. Ni kitu ambaye watu wanaweza kaa na watatue kwa sababu Kenya ni inji yetu zote, na Kenya ikiumana hatuna inji ingine ya kuenda, hii ni inji yetu sote. Na wale wote ambayo wanahusika asasi za serikali wajukumike, tuone kwamba swala hii tumeona mjadala umeweza kuletwa vile tulisema, masungumzo, tuone kalenda ya rais ameweka chini mkataba wa masungumzo kwamba amesikia vijana waweke mkataba waweze kusungumza na tuende tusonge mbele, tutatue matatizo yale wako nayo, shida za kazi ile wanasema au uchumi. Na tuliona jana bunge kwamba imepitisha mswada huu na kuna yale marekebisho ambayo walikuwa wameweka, lakini sio kitu la kufa kupona, ni jambo ambaye tunaweza iweka kando, tujadiliane tuweze kusonga mbele. Maandamano haya hayajafanyika tu Nairobi peke yake, eneo lako la Kitengela pia ni eneo ambalo lilishuhudia maandamano haya. Inaonekana kwamba ni taifa zima ambalo linahisi msukumo huu, ama tu kuna wachache ambao ndio wenye msukumo huu pakubwa? Unajua swali, tumetoka katika uchaguzi tu, bado joto la uchaguzi halijatulia nje hii. Tumekuwa katika janga la corona na hali ya uchumi imekuwa ni ile hali sio hali. Kwa hivyo watu wengi, wananchi wengi wanaumia kiuchumi, na unaona pia Rais Ruto alikuja kwa kiti kwa msukumo ya hawa, ile inaitwa hasla, ambaye na walikuwa na matarajio mengi sana kwake. Na rais anafaa kufahamu kwamba wananchi walikuwa na matarajio kubwa sana kwake, maana yeye kuchaguliwa ilikuwa ni ile inaitwa kupita kwa tundu la sindano. Kwa hivyo anafaa kuketi chini na aweke mikakati ya sasa na yajayo. Haiwezekani kufanya kila kitu mara moja. Rais ako na nia nzuri, anataka kufanya kila kitu kwa dakika moja. Haitawezekana. Ile inaitwa one full dose. Anafaa kuna ile ya asubuhi, apeane ya mchana, apeane ya jioni kiuchumi, ili wananchi wasisikie kama wanabebeshwa mzigo yote mara moja. Kwa sababu unajua lazima tulipe ushuru ili tuweze kudhibiti ile deficit ya budget na kulipa madeni yetu. So tukae chini tukue na mjadala wa uchumi, na sasa mjadala wa mambo ya taxes, ili tujue hii ndio shida yetu. Kama sasa deni letu ni 68%. Kwa ile World Bank na IMF inafaa kuwa 55%. So kumaanisha deni letu bado ni mzigo. Na bajeti yetu iko na deficit kubwa sana. Tukae chini tuangalie bajeti. Nimesema mara mingi hii bajeti yetu ndio iko na shida. Kuna mambo mengi pale ambaye tunaweza yaondoa, tunaweza kaa bila. Kama sasa makaunti hazijapata mgao wao wa miezi 4 ambaye zimepita na mwisho wa mwaka unakaribia. Kumaanisha kuna vitu ambaye sio ya muhimu katika bajeti zetu. Tuangalie bajeti yetu, tufanye mjadala, tupige msasa na tuweze kusonga mbele. Na wananchi pia sasa wajue umuhimu ya budget making process. Ndio tukienda mwaka huu mwingine na wakati mwingine sasa wanajua sio jukumu tu la wabunge. Tunapoitwa public participation wako na sauti na inafaa kusikizwa. Ndio. Kulikuwa na wakati manake mchakato wa utengenezaji bajeti mudhoni hauanzi jana au juzi. Ni mchakato unachukua takriban miezi 7. Kwa nini unadhani vijana mmejitokeza sasa hivi wakati mswada umefika kuingizwa bungeni kuchukua maoni katika dakika za mwisho? Toka kule awali vijana nadhani walihusishwa kikamilifu. Ninaweza penda kusema ya kwamba sidhani vijana walihusishwa kikamilifu kutoka mwanzo wa vile bajeti ilianza kutengenezwa. Na hii ni ya kwamba pia
tukisema mambo ya kulikuwa na hiyo imani au faith mm-hmm. ya kwamba viongozi wetu kwa kuwa tumewaeleza hatutaki hii finance bill watafanya what is right na wananchi na hawata vote. But tumepata tuko katika kipindi ambacho hakifurahishi mno kabisa wakati viongozi wanakuja mtu anasema ana ujasiri wa kuja kutuambia mimi hata sijesoma hiyo finance bill lakini nitaipitisha kwa sababu mimi niko na allegiance to kiongozi wa nchi ama bwana Ruto kwa jina lingine. Jambo kama hiyo ndio imeleta cumulatively kufanya wananchi wanagadhabika kwa sababu tumeona watu ambao hawajali kuhusu wananchi hata kidogo. Hata nianze kupeana kongole kwa vijana wote ambao walijitokeza jana na hizo siku zingine kwa sababu wameoneshana ushupavu na ujasiri ya kwamba tunaweza pigania nchi yetu sisi kibinafsi pamoja na msaada ambao tunapata kwa wazazi wetu ambao wako. Nisema ya kwamba vile ambavyo tumeona kiburi ambayo tumeona kwa viongozi ambao walichaguliwa wengine wao wenye walisemekana tu walichaguliwa kwa bahati yao ya kukua kwenye chama na si atiju ya wananchi au uwezo wa wananchi, hiyo kiburi ambayo tunapata viongozi wakituwekea you know magari yao manyumba yao kutuonesha jinsi ambavyo wanaishi maisha ya kifahari wakituonesha mambo kama hayo, hiyo ndio ime instigate, hiyo ndio imesukuma vijana wakasema hapana kwa sababu sio wivu mlionao kwa sababu mimi niliomba kiti na niko hapa kwa sasa na siko kwenye hizo nyakfa, lakini tumeona such display of arrogance na hiyo ndio kuna mtu ambaye alipeana hadithi akasema ya kwamba ukikosa kufanya what is right na wananchi watakuwa wakijenga fence nayo ni fences wakijenga fences ndefu kwa manyumba zao kwa sababu vijana hao ndio watakuja huko ndani kwa hizo nyumba to demand what is rightfully theirs. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kulikuwa na hope na parliament na nisema ya kwamba I think hii bunge ndio itaenda down as one of the worst parliament because we've had watu wenye hawana hata kidogo hawana huruma na wananchi. Wewe ni mwanasheria. Naam. Yale yaliyotokea jana kuingia hadi katika makao ya bunge unadhani ni sawa na mbinu ambayo ingestahiki kufuatwa ni ipi kuingia katika makao ya bunge kuharibu mali ya bunge? Wacha niseme ya kwamba kwa wakati mwingine mambo ikihitajika vitu kufanyika sitapinga au kusema nini, lakini niseme ya kwamba wale ambao waliweza kufika katika maeneo ya bunge walifika na ambayo kitu ambayo ilitendeka na mimi ningependa kupeana proposition ya kwamba vijana hao jinsi ambavyo na rais alisema ata extend mkono na waweze kuongea na kujua ni nini hasa. Let's not move the conversation into kuna hii ambayo imefanyika na ku blackmail watu. Kwanza the tone ambayo ilitumika jana ni kitu ambayo ili finyilia wa Kenya wengi. Tuli expect aje atueleze ya kwamba hii imetendeka na nimesikia. Of which ni kitu ambayo tumekuwa tukisema kwa muda mrefu mpaka wakati ambapo watu waliingia ndani ndio imekuwa such a big thing munaita mpaka military kukuja kukandamiza watoto wenyu. Kwa hivyo jambo la busara au lile wazo ambalo tungependa rais aseme kama kutakuwa na charges hata kama wakili ni charges for trespass perhaps but si kucharge ati watoto na treason. In the history ya Kenya hatujaona watu wakiwa charged na treason na mpaka kukamilishwa kwa process hiyo. Ni back in 1987 I believe 82 and cumulatively mpaka aliuliwa ilikuwa 87 na hiyo wakati ambapo tuliona hiyo ikitendeka ni kitambo sana. Kwa hivyo vijana hawa kwa sababu wako na legitimate issues ambayo tunaona kwa kweli mtu yoyote sahizi kutetea serikali hii ya Kenya ni ngumu sana. Hatuoni watu wakikuja kujitokeza kusema mimi natetea hapa kwa kuwa mambo yameharibika kabisa na mimi niko nyuma ya vijana hao kwa sababu walionyesha ujasiri ambao haujaweza kuonekana katika historia hii ya Kenya. Wakili Kanchori, hotuba ya rais ya jana usiku mwendo wa saa 3 unadhani alikosa fursa ya kuweza kuhutubia yale masuala msingi ama ile lugha aliyoitumia ndio iliyostahili kwa wakati ule? Swala, unajua rais ana kofia mingi. Kuna rais kama aitwa head of state and government. Na rais kama amri jeshi mkuu.
amri mkuu wa majeshi. Yeah. Jana hatukuona rais kama head of state and government. Jana alivaa kofia. Nafikiri ni magwanda tu ya kijeshi ambayo hakuwa nayo. Tuliona amri wa majeshi, mkuu wa majeshi, amiri mkuu wa majeshi. Alizungumza kama amiri mkuu wa majeshi. Na ni vyema wale advisors wa rais, kwa sababu najua rais ni binadamu. Rais ana hasira, rais ako na pressure. Umesikia aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru akisema kwamba kuongoza wa Kenya it's not a cup of tea. Uliona hata yeye alifukuzanga Twitter. Yeye alihamanga Twitter. Alifunga kabisa kama rais. Na sio jambo la rais. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba rais atakuja na upole na ile reconciliatory tone, kuona kwamba anaomba utulivu, anasikitika na ile imefanyika, kwa sababu najua hawa ni watoto. Unasikia ile joto dada yangu hapa anazungumza nao, amepandisha joto vile vile unavyo saa nyingine wasukuma kwa kona wanasema wacha ikue liwalo na liwe. Kwa hivyo ashindani na watu ambao wako kwa level moja na yeye. Hawa ni watoto, hawa ni wako na energy, wako na time. Wengi wao hawana kitu ya kupoteza kwa sababu hata hawana kazi, hata hawana kitu ya kukula, kwa hivyo hawajali. So rais anafaa kuja kwa ile upole. Vile alisema kwamba ataongea na wao, tunataka siku ya leo isiishe kabla hajaweka ratiba ya hiyo ya kusema kwamba tumewasikiza, na sasa kweli tumewasikiza, tutafanya hili na hili. Ingawaje katika mswada wa kifedha jana mambo mengi aliweza kutatuliwa, lakini sasa ile environment ilikuwa imeshaharibika. Ile hali ya hewa ilikuwa imeharibika. Kwa hivyo rais anafaa kuwa na upole, atulize roho. Na pia nampongeza kwa sababu alituhakikishia usalama wetu kama rais, hiyo ni sawa. Lakini ile ilikuwa imekosa ni ile reconciliatory tone ya kusema kwamba sasa tumewasikiza na tutaweza kufanya hili na hili. Hii ndio hawa Gen Z wanataka, ili waweze kutuliza pressure na tuweze kusonga nje. Na pia ninaomba hawa ndugu zetu wajue kwamba Kenya ni moja tu, hatuna nchi nyingine, ni hii tu. Na kuchukua sheria mikononi, wale wachache ambao waliingilia katika maandamano yao, hiyo haifai kuingia bunge. Unajua ni restricted area, kuna sehemu kama state house, bunge, mahakama, wa mudhoni kwa sababu ni wakili pia aweze kuwaelekeza, kuambia kwamba maandamano ni sawa na serikali ile waruhusu, lakini kuna zile do's and don'ts katika kufanya. Na wame set precedent nzuri kwamba wanaweza fanya maandamano ya amani. Sasa waweze kujulishwa hii na hii. Na pia bunge, tunataka kuona kwamba sasa bunge wametokea na wasungumuze kwa sauti moja. Nilisikitika sana kwa viongozi wa upinzani wao kuwithdraw amendments yao. Unajua hiyo technically walisema wacha sheria ipite, kwa sababu wali abandon their constitutional mandate ya kuhakikisha kwamba kuona kupigania wananchi. Waliachia wananchi kwa mikono yao wenyewe, na hiyo si sawa kama upinzani. Wajukumike wale walio kwa serikali na wasikize wananchi, kwa sababu wao ndio waliwatuma pale na maoni yao ni sharti isikizwe. Naam, nataka tuelekee katika hospitali ya kitaifa ya KNH ambapo madaktari wanahutubia wanahabari. Hebu tusikilize taarifa hiyo ikija moja kwa moja kwa hisani ya runinga ya KBC. For any legal or investigative issues, they would go through the office of the CEO and our legal office before they reach us, and so we'll wait for that. If that request comes in, it will be handled following the usual hospital procedures. Maybe just for clarity, yesterday I was here when the patients were arriving. Na bila shaka hao ni madaktari kutoka Kenyatta wakizungumzia swala hilo ambalo ni la wagonjwa wale ama waathiriwa wa maandamano ya hapo jana. Lakini kama ulivyomsikia mmoja madaktari akisema kwamba hotuba rasmi itatolewa na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo la afya nchini Kenyatta, ambapo ndio atatueleza kwa kina yale yaliyojiri, ni wangapi wamejeruhiwa, wangapi wameaga dunia katika kisa hicho na matukio hayo ya hapo jana. Nataka tuzungumzie uzito
wa kauli ya rais akisema matukio ya jana yalikuwa ni uhaini, daktari. Inamaanisha nini kwa taifa kama hili, rais anaposimama kitaja matukio ya jana kuwa ni uhaini, na ikiwa ni toka mwaka 1982 kauli kama hii haijatolewa? Inatia tumbo joto kuona amri kuwa majeshi akisema kwamba jambo lililotokea ni uhaini, kwa sababu ni kumaanisha kwamba kulikuwa na njama fiche hatujui ya kupendua serikali, kwa sababu uhaini ni kumaanisha kwamba ulikuwa na njama ya kutibua serikali ya kihalali, serikali ya kihalali ya kiraia ambaye katiba hii yetu inasungumzia. Kwa hivyo tutatarajia kusikiza na kuona mengi zaidi kutoka kwa rais na asasi za usalama ili tujue ukweli kabisa, isikuwe ni jambo tu la kisiasa. Lakini mazungumzo hayo yakitoka kwa rais, hatukuona waziri akizungumza, hatukuona mkuu wa polisi akizungumza. Na mimi napongeza baadhi ya polisi na pia nawalaumu, kwa sababu kulikuwa na utepetefu wa polisi kuruhusu wananchi kuingia bunge. Walikuwa tayari wametangaza kwamba hiyo ndio ilikuwa sehemu yao ya kuelekea, na uliona kuna pahali walifika tia gasi kaisha, walihatarisha hata usalama wa wale polisi ambao walikuwa pale. Kwa hivyo yule alikuwa anasimamia idara ya polisi katika sehemu ya bunge na wale walikuwa pale, nafikiri huyo anafaa kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu alihatarisha usalama wa wale waandamanaji na pia usalama wa wale polisi. Kwa sababu unajua polisi ni mandugu zetu, polisi ni wenzetu, na usalama wao na uhai wao pia ni iko katika katiba. Hatutaki kuona wakiumizwa. Mimi naona rais anafaa kuchukulia hatua wale wakuu wa usalama walikuwa wanasimamia pale, kwa sababu kutuma polisi pale kwa raia na wanaishiwa na tear gas, mpaka sasa wanatumia risasi kujitetea, kwa sababu hiyo risasi kutupwa ni kumaanisha ilikuwa the last line of defense, kumaanisha tayari hatari ilikuwa, yale mambo mengine inatumika ilikuwa imeisha. So hiyo ni ukiukaji kubwa wa usalama. Na kwako wewe kama mwanaharakati, wakili na mwanasiasa, unadhani kauli ya kusema kwamba matukio ya jana yalikuwa ni uhaini, treason, yes, ina uzito gani kwako kama wewe kijana na pia vile vile kama mwanaharakati? Nilipokuwa nimesema pia hapo awali ni ya kwamba jinsi ambavyo rais alizungumza wakati alijitokeza ni jambo ambalo halikufurahisha watu wengi, kwa kuwa hiyo si what we expected angetoka kuja aseme. Kulikuwa na bila walirelease hiyo statement, watu walikuwa wameanza kusema pengine atasema nimerecall hii bill tuiondoe ndiposa sasa mambo yatulie kabisa. But sasa hii inaoneshana ku rule by an iron fist. Unataka kuonyesha wananchi, nyinyi nitaonyesha ni nani ako katika kiti hiyo ya kiti ambayo ni ya juu. Kwa kweli wakati alipatiwa fursa hiyo ya kuongoza, na nikubaliane na ndugu yangu niseme ya kwamba alikuwa, the margin was so close. Hiyo inaoneshana, yani wale ambao walikuwa wamemwamini, si vile ilikuwa at a very big margin, tuseme ya kwamba kuna wale ambao hawakuwa na msupport na kuna wale wenye walikuwa wamemsupport na very small margin. Na wakati alichukua usukani na sword hiyo ambayo alichukua ilikuwa ya kuprotect wananchi. Sword hiyo ilikuwa ya kutulinda kutokana na mambo mengine yote ambayo yako nje. Ila sword hiyo haikuwa ya kutumia dhidi yetu au kutumia against sisi wananchi. Kwa hivyo tumegadhabishwa sana na mambo hayo, na nisema ya kwamba as we give also propositions, DPP wako na authority au wako na jukumu la kuensure vijana hao ambao wamekamatwa na wako katika different states police stations, hao vijana waweze kupatiwa charges that are light, kwa sababu it's more about reconciling the nation
rather than ku make sure that vijana hao wataumia zaidi ya ile ambayo already watu wanapitia. Na pia tukashifu mambo ambayo yalitukia jana usiku wa kuamkia leo in Githurai, ambapo tumeelezwa ya kwamba kuna risasi mingi sana zilifyatuliwa huko. Na hiyo yote ni attempts ya kukandamiza vijana and especially young men of this country. Kwa sababu, as you've said, wakati ilifika the tear gas ikaisha, what did they do? Walianza kutumia nini bunduki? How can you use bunduki to counter watu ambao wamebeba mabana peke yake? Kwa hivyo, while we also talk about wale vijana ambao watakuwa charged na treason and all those things ambayo rais alitueleza, tujiulize, askari hao ambao walitumia excessive force na kushoot vijana ambao tuliona KNH, they were even saying wamejaa, hakuna nafasi ya kupeleka wagonjwa ambao wamekuja, wameshutiwa left right and center. Umeenda ama unasikia tu? Umeenda ama unasikia tu? Niko kwa njia ndio naelekea huko, na lakini nimeona because hata reliable sources kama hii station ambayo imekuwa blackmail, there's just a lot that is happening, na hatutakubali mambo hayo yatukie katika nchi hii tukiwa tuko hapa. Asante. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi pia tujumuishe kijana mwingine ambaye pia alikuwa kwenye maandamano, tusikie hisia zake ni zipi, na tunaposonga mbele tunaiweka wapi, maanake tumeona taarifa kutoka mabalozi mbalimbali mbali. Pia tumeona notisi za usafiri ambapo wa raia wa Marekani, Russia wote wamepewa.